kabisa. Uwezi kuwa umepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu. Bwana anakupenda aje? Ukipewa rangi kama mtoto rangi ya pesa unanyimwa sehemu nyingine. Alafu unatafuta kigodoro, alafu unamwomba Mwenyezi Mungu wewe kusinyeshe, ujue. Unamwambia Mungu kusinyeshe kwa sababu kukinyesha hatari kaya. Unabeba kilo tatu ndugu yangu ukitembea unamfereji laini hii. Na mfereji lady hii. Yaani ukikamua hivi kitu kinamwaika, mimi naogopa. Mimi naogopa sana. In the meantime, Vasaka guliwe kasi. Sicholunga ni uendaye. Kwa hivyo ya moto, nataka mtupatie kibao moto sana. Nataka tucheze kuanzia hapa tukisonga hivi. Sawa sawa? Tunacheza kuanzia hapa tukisonga hivi. Au sio? Usimpige mtu picha kama hajakupa ruhusa. Nyinyi wenye tabia kurekodi wenzenu. Jipige picha mwenyewe, unapiga mwenzio na posti mke wa mtu. Walioacha wewe. Walioacha piga kelele. Niseme siseme? Kuna watu wako na vipaji vya ndoa. Akiachwa si